kupitia program ya mama vile anaweza kufikia watu wengi zaidi mashinani. Hiyo tunapanga sawa sawa. Hata huko kupanga aliniambia hakufika, lakini sasa lazima afike. So mniruhusu nirudie tena. Bado nataka niwaombe. Kama mnataka mama apite zaidi, tafadhalini mtengenezee kamati ama vikundi mbalimbali kwa ward zenu. So hizo kamati na vikundi mbalimbali, hata kama ni vikundi vya wakina mama na kadhalika, ako tayari. Kwa mfano hata leo hii ameenda kukutana na kikundi kikubwa ya makanisa kule Suna Mashariki, na akitoka huko pia atakuwa na mpango siku yote, atakuja hapa tu jioni zaidi. So kila siku atakuwa na mpango kama hizo kwa watu zenu. Hiyo ndiyo itafanya kazi iwe rahisi kwake na hata kwangu. Okay, sasa Obado Marge. Ukiita kuomba nyama kilo na kata kubwa, lakini kare kadogo ajabu ninaangusha nyama. Mmenipata hapo? Musirare nyinyi eti mko na consistency ine. Sisi wakure tuko na consistency ngapi? Lakini mwenye atakuwakilisha miaka tano ni Hellen. Mukuri akisema ndio ni ndio. Na sisi hakuna hata mama. Nitakuja hapa kuri kifika. Hata yule mama mkongwe utaweka foili aenda apigie mama Hellen kumrudisha. Je, nini mtafanya hivyo? Hivyo kwa ufupi, sisi wakuria ni kama karendi waliweka mbali. Unajua kama ingekuwa ni kesi.